Tunaendelea na kipindi chetu ndugu mfuatiliaji wa Excel Master TZ. Kama nilivyokuelekeza mwanzo kwenye tutorial zilizopita, inatakiwa uelewe usikalili. Kwa mfano nilikufundisha jinsi ya kutumia count function. Count function unaweza ukaitumia kwenye formula nyingi sana. Kwa vitu vyako vingi ambavyo navifanya kwenye Excel, formula ya count ina matumizi makubwa sana. Kipindi kilichopita tulitumia count function kuhesabu idadi ya division 1, division 2 na kuendelea. Sasa leo na kuelekeza namna kutumia count function kuhesabu idadi ya grade kwenye kila somo. Kwa mfano hapa na masomo yangu 10, nataka nihesabu idadi ya A kwenye masomo yote, idadi ya B, idadi ya C, idadi ya D na idadi ya F. Lakini baada hapo nikishahesabu hizo zote nitakuwa nimeshapata idadi ya wanafunzi wote kwenye kila somo. Baada hapo nitatafuta grade point na hizo grade point zitanipa grade. Kama kawaida nataka nitafute idadi ya A kwenye somo la kwanza, kwa nitaweka formula yangu ambayo sasa na count. Nitaweka count if. Nikishaweka count if, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, nakuja kwenye range yangu. Somo la kwanza ni hapa na grade za kwenye somo la kwanza ni hizi hapa, tayari nilishazitafuta. Kwa nina highlight hiyo range yangu ya wanafunzi wangu wote. Nikisha highlight na piga enter. Nikishapiga enter narudi tena kwenye sheet yangu ambayo ni hapa ambapo nataka zitokee hizo grade. Kwa na click kwenye A, kwa maana kwenye ile range yangu nataka nitafute idadi ya A kwenye range yangu. Kwa napiga enter. Kwa inaonekana kwenye hilo somo A zipo 10. Kwa kama kawaida nafungia hiyo range yangu ili nitakapo drag range yangu isiweze kuhama. Nafungia range yangu kama kawaida kwa kutumia hizo $sign. Nishamaliza kufungia range na piga enter. Kwa sasa hapa naweza nikadrag kuja huku kwamba nipate idadi ya B, idadi ya C, nipate idadi ya D na idadi ya F kwenye hilo somo moja. Kwa na drag kama kawaida. Na drag hapo. Tayari kwa nimeshapata idadi ya A, idadi ya B, idadi ya C, idadi ya D na idadi ya F. Kama unakumbuka idadi yetu ya wanafunzi jumla ni wanafunzi 29 ndio waliofanya huo mtihani wa somo la kwanza. Kwa nikitaka nihesabu idadi ya A kwenye somo la pili vile vile naandika tu sawa sana count if na kuja kwenye range yangu kama kawaida. Natafuta somo langu la somo namba 2 liko wapi? Ni hili hapa, grade zake ni hizi hapa. Kwa ninakuja nina highlight, nikisha highlight naweka koma, kisha koma narudi kwenye sheet yangu, then napiga hapa kwenye A. Kwa tayari nitakuwa nimeshapata idadi ya A. Kwa kama kawaida nikitaka kupata idadi ya hizo grade zingine kama kawaida nina highlight tu, nina drag tu kama kawaida. Kwa masomo mengine yote yaliyobaki, ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, utatumia utaratibu huo. Baada hapo kipindi kijacho nitaenda kufundisha jinsi ya kutafuta grade point ili tuweze kupata GPA kwenye kila somo. Tafadhali subscribe channel yetu, lakini pia unaweza ukatafuta kwenye mitandao ya kijamii au kwenye YouTube kwa kuandika Excel Master TZ. Asante sana ndugu mfuatiliaji wa channel yetu, endelea kufuatilia mafundisho yanayofuatilia. Asante sana kwa kunisikiliza.